Zake Ndingi Mwana Anzeki na alikuwa askofu mkuu wa kanisa Katoliki ambapo aliaga dunia asubuhi ya leo. Hii ni baada ya kuugua kwa muda mrefu. Ripoti zimedhihirisha kwamba askofu huyo mwenye umri wa miaka 88 aliugua alipokuwa anaishi katika nyumba ya maskofu na kupelekwa hospitalini Mata ambapo alitangazwa kufariki punde tu walipowasili. Mwenzangu Zipora Umile ametuandalia taarifa hii. Kardinali John Joy alitangaza matangazo ya kuaga kwa askofu mstaafu Ndingi Mwana Anzeki na kuelekeza kuombewa kwa nafsi yake. Mwenda zake Ndingi alizaliwa siku ya Krismasi mwaka 1931 eneo la Mwala, kaunti ya Machakos. Ndingi alijiunga na seminari ya Kiserian baada ya kufuzu elimu ya msingi na kuteuliwa kama kuhani mwaka 1961. Miaka 8 baadaye mwaka 1961 aliteuliwa kama askofu aliyehudumu katika diocese eneo la Machakos na Nakuru kabla ya kuteuliwa kama askofu mkuu wa jimbo kuu la Nairobi mnamo wa mwaka 1996 kama msaidizi wa kardinali Maurice Michael Otunga. Aprili tarehe 21 mwaka 1997 Ndingi alichukua kiti cha askofu mkuu wa Nairobi baada ya kardinali Otunga. Oktoba tarehe 6 mwaka 2007 Ndingi alistaafu akiwa na umri wa miaka 75. Askofu mwenda zake atakumbukwa kwa kushindana kikamilifu kwa demokrasia ya vyama vingi nchini Kenya. I've come to a peaceful conclusion of our problems and difficulties. Now they know exactly what is our problem. Our message to them is, please come out, involve us, and let us look for a solution that will make Kenya what we want it to be, a place of peace, understanding, forgiveness and a struggle towards the end. Good country, good people. Askofu mkuu Ndingi Mwana Anzeki alizungumza ukweli wa madaraka kama ilivyokuwa kabla na baada ya mwaka 1992 wakati kulikuwa na mauaji yaliyochochewa na siasa za kikabila. Ndingi vilevile alihatarisha maisha yake alipoungana na wasiriwa wa vita vya kiukabila katika bonde la Ufa. Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa familia yake akimtaja kama mtu wa Mungu mwenye upendo na ambaye utumishi wake utakumbukwa na Wakenya. Kinara wa ODM Raila Odinga vilevile alimtaja askofu wa zamani kuwa mmoja wa taa iliyong'aa zaidi katika taifa la Kenya. Nikiripotia TV47 mimi ni Zipora Umile. Safi mtazamaji.